mimi mwenyewe niko najitayarisha kukimbia Boston, kurudi Boston mara ya pili, na preparation is going on well. Natambua huyu jamaa ambaye anakimbia na kimbia leo mwezi huu, huyu jamaa ambaye anakimbia na nafikiri by mwezi wa chojo sana sasa hilo ndio tutakuwa tumefika mahali mzuri katika hiyo mbio, katika matayarisho ya hiyo mbio. It's now back to Kenya. Kwenda kuwinda race, having him around, haimaanishi kama ni mtu fulani umeenda inakuwa hapo, lakini ni ile bidii umeweka, ile kujitahidi, ile commitments umeweka. Wakati ukiambia unaenda race fulani, anza weka plan. And I can see competition is quite tight here. Ukijua ya kwamba unaenda kucompete na watu wa dunia, si wao mwenyewe. Lazima ujibange namna hivi. Marani ya Olympic wanapita hapa kwa uzuri. Ni personally wanapita hapa kwa uzuri. Ya kwamba wakiwa unyo kwa unyo, bega kwa bega, watachukua team yenye iko strong. Bila shaka wataenda kuleta mambo si rahisi hapa. Metali kule wanariadha watatu mwezi wa nane katika ndio wamejitoza ulingo hapa ya marathon. So kwa maoni yangu mimi, akiniweka kwa hiyo list, nitakangana pia mimi ili nikaweze kuenda kutetea huko. Yes, kuona ya kwamba Kenya imeng'aa kule Tokyo. Basi watatu inategemea na selection. Yes. Na kama hujafikia hiyo kiwango ya kuselectiwa, hautapata nafasi ya kufanya nini? Ya kurepresent team ya Kenya team katika nchi yetu. So najua watu wa hiyo jina sikuwa nimefikia hiyo kiwango. Hiyo yetu peke yetu. But kama ni zaidi ya nimekimbia, kama wataona nimefikia hiyo kiwango, itakuwa jambo la muhimu. Bacha kila kitu ni polepole. Kila kitu ni polepole. Wakati itafika ya kila kitu, hataona ya kwamba hapo, tutajaribu kuona kama nitaweza. Ni mkono wa ngapi huu? Kwa hiyo, the goodness now, nilisikia Athletics Kenya wanasema ya kwamba wanataka wa name team hii mwezi wa kwanza. So that, mtu ajitayarishi ya kwamba, akienda ukimbia mwezi wa nne, akijua kwa akili yake ya kwamba nitakuwa kwa team ya kurepresent Kenya mwezi wa nane. So ni jambo mzuri sana yenye AK walifanya kuleta, wakileta hiyo majina mapema ndio sisi tukiperebea. Ingawa hiyo time itakuwa ndogo, hiyo muda kutoka mwezi wa nane mwezi wa nane ni kidogo, lakini the last lap haitakuwa ni wewe peke yako, ni kila mtu atakimbia mwezi wa nane. Thank you. No, bado haijaisha. Mwezi wa kwanza bado haijaisha. Tunangojea iishe. Ndio tuone.